Nataka niseme hivi. Katiba yetu ya Kenya inasema ya kwamba rais akishakuwa mamlaka, wale wabunge wote wamechaguliwa na wananchi wako na right ya rais kuwapea maendeleo. Hakuna mahali katiba imesema ati lazima uende state house ulambe matako huko upewe maendeleo. Hakuna. Hiyo tunaweza bishana hapa mpaka kesho. Katiba inasema rais ufanye maendeleo kutoka Mombasa mpaka Kakamega County, mpaka Busia, mpaka Tan River. Umeona mtu wa Garissa amekuwa hapo. Anasema kule kwao watu wamekufa. Lakini Kashagu akisimama kwa media anasema ndege imepeleka huko chakula. Mwenyewe ameprove hapo. Kwa hivyo hii mambo ya kukuja kusema ati Jalang'a ako sawa. Waje ameandika watu wangapi kazi huko Lang'ata? Ni nini amefanya Lang'ata tangu aingie kwa serikali? Ama ni ile contract amepewa? Ruto amempea contract ya kuchoma madirisha zile nyumba wanajenga huko, zile anasema ati portable house. Akapewa tenda ya kuchoma madirisha na milango. Wanatuache kudanganyana hapa. Ukikuja hapa kwa flow, ukiongea, ujue hizi video kuna watu wanaochi wale wamesoma kukuliko. Anakuona kuwa very stupid. Kwa sababu nadanganya. Hakuna mahali katiba imeniambia ati nikichaguliwa mimi kama mbunge niende nikae na rais nimubembeleze anifanyie maendeleo. Hiyo ni bullshit. Hiyo ilikuwa enzi ya Moi. Enzi ya Moi ndio ulikuwa unatingisha kidole. Ati kama utingishi kidole hakuna maendeleo. Lakini Raila Odinga alituletea katiba mpya ambayo inasema Babu Owino amekuwa upinzani hiyo muda yote. Angalie Mbakasi. Wenye imengarishwa mabarabara, watoto wanasoma, bazari linatoka kila siku. Ni wapi Babu Owino ameenda state house kulamba matako ya mtu ndiye apewe? Hii bazari imepeanwa. Babu Owino amepeana life kila mtu akiona. Ni wapi uliona babu akienda kulamba Ruto matako ndiye akamupea? Tuwache hii upumbavu tuko naye na ukirindimba kwa akili. Tuongee ile kitu nasaidia raia. Jalang'a alienda huko kwa sababu ya pesa alimununua. Na Ruto alikuwa anataka kuwa na wabunge wengi. Aharibia Raila wajua ya kwamba Raila ana watu. Hiyo tunajua. Na kama nyinyi mnajitambua, au akina Jalang'a akina Elisha, kujeni na vyama zenyu 2027. Tujue. Ya mwisho, nataka niseme.